Hello guys, welcome and karibuni Tajiri's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni mkate wa kumimina ama mkate wa sinia. Unachohitaji ni mchele vikombe viwili. Osha mchele wako vizuri kisha uloweke usiku kucha. Baada ya hapo utautoa maji, alafu utaweka katika jagi yako ya blender na utaweka nazi vikombe 3.5 tuizito yani, iliki kijiko kimoja cha chai, sukari vikombe 2 ama kama hupendi nyingi unaweza kuweka kikombe 1.5. Na pia tutaweka hamira kijiko kimoja cha mezani, lakini pia inategemea na ukali wa hamira yako, unaweza kuweka hata vijiko 2. Baada ya hapo utaanza kusaga mchanganyiko wako huku ukiuangalia, usiusage ukawa laini sana, mkate wako utakuwa mashendea. Baada ya kusagika utaumina katika bakuli kama hivi, alafu sasa utaufinika ili uweze kufura mara 2 yake. Baada ya mchanganyiko wako kufura kama hivi utaukoroga vizuri, alafu utachukua pani yako uipake mafuta ama kama ni sufuria na utaumimina mchanganyiko wako na utaelekea jikoni kwenda kuubake kwa muda wa lisaa 1, 223 Celsius na 435 Fahrenheit. Baada mkate wako kuiva kama hivi, sasa utachukua kisu na kutoanisha kama hivi. Baada ya hapo sasa utaufinika ili uweze kupoa na kuwa mlaini vizuri. Baada ya hapo sasa, kama mnavyoona mkate wetu umetokelezea vizuri kabisa, unapendeza yani na kuvutia kabisa. Sasa tutachukua kisu na kuanza kukata mkate wetu. Mkate huu yani mtamu kabisa. Natumai recipe yangu hii mtaipenda kabisa. Na pia nimeweka sukari kulingana na mimi mwenyewe ninavyopenda. Wewe ukipenda unaweza kuweka sukari kidogo. Usiseme napenda sukari nyingi, ni kweli kabisa napenda sukari nyingi. Kwa hivyo weka kiwango chako unachopenda. Kama mnavyoona mkate wetu ndio huu hapa, umetokelezea vizuri kabisa yani umeiva ndani na nje. Na mkipenda kuona recipe zingine kutoka kwangu, mnaweza kunifuata YouTube Tajiri's Kitchen, TikTok Tajiri's Kitchen, Instagram Tajiri's Kitchen, Facebook Tajiri's Kitchen. Natumai mtapenda sana recipe zangu na asanteni sana kwa support yenu, na natumai mtaenjoy sana huu mkate wa kumimina ama mkate wa sinia, rice cake.